ni bwanangu. Yeye venye aliamka asubuhi akasema anaenda kutafuta mafuta. Akaelekea Pusia. Sasa nilikuwa nimengoja aruti, nilikuwa nimetuma watoto aende wanitafutie kati ndo nimpikie simu. Baada ya hiyo hata hakuwa ameniletea, nikasikia ripoti ameaka. Aliaka kama amefika Munami. Lori ilimkonga. Mume wangu ni mtu wa pitii, mtu wa kutafuta. Yeye ndio mwenye anashikilia hii poma, ndio mwenye anasomesha watoto, mimi sina uwezo. Yeye ndio tegemeo langu. Bradangu aliniambia jioni pikipiki yake imegwama. Akaniambia asubuhi atamkia kwenda kutafuta mafuta. Na hiyo yote imeletwa kwa sababu ya ukosefu wa mafuta within Kakamega County. Bradangu tulikuwa na yeye Jumapili jioni. Nikamuuliza leo pikipiki iko wapi? Akaniambia dadangu pikipiki nimepaka kwa nyumba. Nikamuuliza suli niambia utamka asubuhi uende Kakamega utafute mafuta. Akaniambia aliamka saa 10. Akaenda Kakamega kupata mafuta. Akaambia mafuta iko mbali. Wakaenda mpaka mbali hawakupata mafuta. Sasa hiyo anaenda na pikipiki ya rafiki yake, wako na marafiki zake wanatafuta mafuta. Juu yake ilikuwa imeisha mafuta kabisa, ameipaki kwa nyumba. Nikamuuliza ulimaanza ukapata? Akaniambia hakupata mafuta. Nikamwambia juu sababu ya hii mafuta iko na maneno mengi, itabidi umeacha pikipiki tu ikae tujue cha kufanya. Akaniambia dadangu sitaenda kutafuta mafuta tena kwa sababu nimeharibu pesa, nikaenda mpaka mbali sikupata mafuta. Kwa hivyo pikipiki wacha ikae kwa nyumba, sioni nikikufa juu pikipiki nimepaki. Nikamwambia umesema kitu ya ukweli, acha pikipiki ikae kwanza. Tukaachana na yeye hivyo akicheka, akaniambia akaniashua ataenda kutafuta mafuta. Sasa kuamka asubuhi sikuwa na habari ameenda kutafuta mafuta, mpaka venye ndugu yangu mdogo alikuja kuniambia tunataka tuende tuone kwa hiyo. Nikamuuliza kwa hiyo kwa wapi? Akaniambia alienda mafuta Uganda, lakini ripoti tunapewa sio mzuri. Hapo ndo tukaambiwa ndugu yetu ameaga. Mimi ndio nilipikiwa simu na marehemu nimfuate niende na mbale ati amepata mafuta. Sasa mimi nilitoka hapa saa 2 nikienda na mbale mahali amesema kuna mafuta. Kufika na mbale nikampikia simu, umepata wapi mafuta? Akaniambia we kucha mbele si na mbale kwenyewe. Nikaenda mpaka Tanga Kona. Tanga Kona hayuko. Nikaenda mpaka Pusia. Sasa nikampikia simu Pusia. Simu haikuwa inalia mlio wa Kenya, inalia mlio wa Uganda. Nikamuuliza huko wapi? Akasema kucha Uganda mafuta ni 98. Nikaambia mwenye nilikuwa na yeye tuingie Uganda, huko mafuta ni pei rahisi. Tukaingia Uganda. Sasa hiyo harakati ya kuvuka boda, yeye akitoka na sisi tunaingia, hatukuonana. Tukanunua mafuta, tukapatilisha pesa kwanza ndio tukanunua mafuta. Nikaamua kumpikia simu nijue yeye ako wapi. Hakushika simu. Nikaenda nikashikwa mahali na maaskari. Sasa askari wa kwanza akanishika, nikampea pesa yenye nilikuwa nayo, akaniachilia nikaenda. Tena kusonga mbele mwingine ako hapo wamechificha ficha tu. Sasa maaskari karibu watatu akitushika tu sisi. Nikaamua vile tulifuka pota nimpikie simu nione hao wamepita vizuri ama pia hao wameshikwa. Chuo sisi tulikuwa na mtu wa Uganda lakini tulikuwa tunashikwa. Nikaamua nichue wameshikwa ama wamepita. Kupika simu ndugu yangu ashike simu. Kupika ashike simu. Nikaambia mwenye nilikuwa na yeye wacha tufike pale tutoke kwa champusia, tukiingia Korinda nimpikie tena. Sasa nikaachilia tu simu. Tulikuwa tunakimbia na pikipiki, simu inalia tu ashiki. Simu inalia tu ashiki. Sasa ndio ni mama akashika simu akasema we ni nani wa huyu chamani? Nikasema huyo ni ndugu yangu na tunatoka Uganda kutafuta mafuta. Akasema kucha Munami, sehemu inaitwa Nambokoto. Ndugu yako ameanguka na ameumia. Akaacha tu hivyo. Sasa nikaambia mwenye nilikuwa na yeye endesha mbio pikipiki, ngaacha hatuna pesa, tumeacha pesa yote Uganda, twende tumpepe tuna pikipiki tumpeleke hospitali. Kufika tu nini Tanga Kona askari akanipikia simu. Akasema ndugu yangu
Harakisha chua inaharibu huu mwili kwa parapara, huyu ndugu yake amekufa. Mwenye hii simu amekufa na ndio huyu kwa parapara, harakisha. Sasa hapo ndio tukaamua kutoka mbio. Kufika pale penye eneo limetokezea, nikaelezwa na mse mwingine, chama yangu vile walifika nini munami, pikipiki yao ilitopoka tairi. Vile ilitopoka tairi na ikakrosi parapara na lori ilikuwa mbele yao. Sasa chama ndugu yangu vile aliona lori, akaamua kuruka kwa pikipiki. Hiyo kuruka na akachikonga kwa lori, hao wakapona, akaruti pande ya lamu na lori ilikuwa imeshachukua laini kando ya parapara. Yeye alichikonga tu kwa lori na akaruti akaanguka na utosi ikapasuka huko nyuma. Sasa ndio alianguka na akakufa, lori ilimchapa tu hii sehemu peke yake. Ilimchapa hii sehemu na sikio. Na akaanguka kwa lami, lami ndio ilipasua hii kichwa. Hili jambo ni kinaya kubwa kwamba Mafuta kutoka Mombasa, Nairobi mpaka Eldoret na Kisumu, lakini yanapita ikienda inji za Rwanda na inji za Uganda hadi Tanzania. Sasa Kenya ndio hutoa mafuta kwa hizo inji za nje. Hata huyu kijana kwenda Uganda ni kwa sababu hawawezi kujikimu kimaisha. Na serikali iweze kujua imekanyaka bomu na imebaki kulipuka. Ukienda hata vitu vya nyumba, vya matumizi, wamama wana shida. Saa hizi mafuta hakuna, hakuna usafiri. Hata nilipopata habari kwamba huyu kijana amepata ajali, singeweza kufika pale kwa sababu hakuna vile utasafiri. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, mimi naona serikali ya Uhuru Kenyatta ndio serikali mbaya zaidi tangu uhuru wa hii nchi tupate kama wa Kenya. Kwa sababu ye amechukua wa Kenya ni kama experiment. Kila anachotaka ana experiment kwetu sisi wa Kenya. Ninaomba kwa huu muda wa miezi minne imebaki, Uhuru kwa heshima mzuri. Na hili ni ombi, Uhuru kwa heshima mzuri awache uongozi wa Kenya kwa mtu mwingine ambaye atatusaidia, kwa sababu yeye ameshindwa. Kenya haijafika mahali mafuta ikosekane.